Bwana, lakini maisha imekaa ngumu hivi kila siku. Lakini nilikosea Mungu wapi? Maisha imenikata. Maisha imenikata. Acha nipige mahesabu. Salamu saa nini sasa? Salamu saa nini? Kwenda kwako nipike nikule ndio ukuje. Kwani mbona unauza? Yaani wewe uwezi ngoja nipike nikule ndio ukuje. Yaani kila siku una time lunch kila siku. Kama nimekukosea. Wewe enda nipike nikule, nitakuita. Tutaongea mabadaye. Bro, acha hizo. Tuongea mabadaye bana. Life imenikalia ngumu, hata unga niko nao ni kidogo sana, inanitosha mimi pekee. Kama nimekukosea. Enda tu tuheshimiane bana. Kwangu bana ione pa. Sawa. Kila siku ukiona moshi ndio unakuja bana, tutoka hapa.